kuweza kukutana kujadili mambo ambayo yanayohusu mwenendo mzima kuelekea dabi ya Juni 15. Sasa katika barua hiyo Young Africans wao tangu kipindi cha nyuma walikuwa na mambo yao, na siku zote bodi ya ligi ilikataa kabisa kwamba haijapata barua ya Yanga yoyote. Sasa leo imekubali. Barua ya Yanga ina matakwa ya aina gani? Wacha tumsikie Almasi Kasongo, CEO wa bodi ya ligi. Jambo la kwanza ambalo tumepokea kutoka kwa wenzetu baada ya majadiliano marefu, azimio la kwanza ni kuvunjwa kwa kamati ya usimamizi na uendeshaji ya bodi ya ligi kuu. Sisi sote ni mashuhuda, kila baada ya mizunguko kuna kamati ambayo ipo kwa mujibu wa kanuni tulizojiwekea. Ukisoma governing regulation ambayo hii ina govern utendaji wa kila siku wa bodi, unaweza ukaona kwamba imetaja kwamba kutakuwa na kamati ambayo imekasimiwa madaraka kwa ajili ya kusimamia na kuendesha ligi. Lakini ukienda kwenye kanuni pia imezungumzwa. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni ombi lao ama takwa lao ambalo wameliwasilisha leo. Jambo la pili ni kujiuzulu kwa afisa mtendaji mkuu. Jambo la tatu kujiuzulu kwa katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, na jambo la nne ni kuona kwamba bodi ya ligi kuu Tanzania inakuwa huru, kwa maana inakuwa inakuwa chombo huru, inakuwa legal entity. Itoshe kusema kwamba secretariat pamoja na uongozi wa bodi ya ligi kuu Tanzania, kwa sababu kwenye kikao alikuwepo mwenyekiti wa bodi, alikuwepo makamu mwenyekiti wa bodi, alikuwepo mjumbe wa management committee ambayo imekasimiwa madaraka na mkutano mkuu kuweza kusimamia utendaji wa kila siku wa bodi ya ligi kuu. Tumepokea. Itoshe kusema kwamba tumepokea, na ukitazama kwa mujibu wa governing regulation tuliyokuwa nayo, haya mambo yote manne unaweza ukaona kwamba yapo out of scope, yani yapo nje ya uwezo wa bodi ya ligi kuu kuweza kuyapokea, kuyajadili na kuyatolea uamuzi. Kwa mujibu wa muundo tuliokuwa nao wa usimamizi na uendeshaji wa ligi, haya mambo yote manne ukiondoa ile jambo moja la kwanza ambalo liko ndani ya uwezo wa mwenyekiti wa bodi, haya mambo matatu yaliyobaki tafsiri yake mamlaka ambazo zinaweza zikayapokea, kuyachakata na kuyafanyia maamuzi ni kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu na mkutano mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Shukrani sana. Ni Almasi Kasongo. Kwa upande wa kikosi cha Young Africans, Ali Shabani Kamwe mara baada ya kutoka kunako kikao na bodi ya ligi, sababu ambazo zimewapeleka bodi ya ligi yani kuitwa leo ni nini? Tumeitwa kwenye kikao kwa sababu ya mchezo namba 184. Mchezo huu ulihairishwa Machi 8, umepangiwa tarehe 15. Klabu ya Yanga imesema haitashiriki huo mchezo, na ndio msimamo ambao uliwasilisha kwenye kikao mbele ya bodi. Ili tuweze kushiriki mchezo huo, tulikuwa na matakwa yetu mezani, na matakwa hayo jumla yalikuwa 4. Katika haya 4, ndugu zangu waandishi wa habari, 3 ni matakwa ambayo tunaamini yakitekelezwa kwa haraka, klabu yetu ya Young Africans itakuwa tayari kwenda uwanjani kwa tarehe nyingine tofauti na 15 kwenda kucheza mechi ya Kariakoo. Lakini takwa moja katika hayo 4 ni takwa la muda mrefu, sio takwa la leo wala kesho. Kwa hiyo asitokee mtu akawadanganya kwamba klabu ya Yanga imekuja kuomba haya, alafu katika haya kuna mchakato sijui upitie uende wapi. Ni uongo. Tumeo matakwa 4 na matakwa haya yapo kwenye phase 2, na barua yetu tuliyowasilisha bodi ya ligi imejielezea specific kwamba mkitekeleza matakwa haya 3 bungi inapigwa. La kwanza, klabu ya Young Africans imetaka kuvunjwa mara moja na kujiuzulu kamati nzima ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu Tanzania. Hii ilikuwa namba 1. Takwa hili linakwenda sambamba na takwa la pili la kujiuzulu kwa afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, CEO wa bodi ya ligi. Kwa nini takwa la kwanza na la pili linakwenda pamoja? Na kwa nini tumesema hili likitekelezwa klabu ya Young Africans iko tayari kucheza mchezo namba 184? Kuhairishwa mechi ya Machi 8
tunaamini kama klabu hapakufuatwa utaratibu na palikuwa pana uvunjwaji mkubwa wa kikanuni. Ndicho ambacho wanachokiamini wanayanga wao, kama vile ambavyo umetoka kumsikia Ali Shabani Kamwe. Umeona movement hii super coach namna ambavyo ilivyo. Hiki ni nini? Kabla hajakwenda kumsikia Ali Kamwe, yasipotekelezwa haya wanakwenda kufanya nini? Ilipo tatizo. Bodi ya ligi na Yanga wananong'onezana bila kupiga mswaki. Sasa kila hatua ni tafarani. Kila hatua mnachefuana. Okay. Kila hatua mnavurugana. Ndio. Kila hatua hamuelewani. Ndio dhana ya kunong'onezana bila kupiga mswaki. Ndio. Kwa nini? Kikao kimefanyika asubuhi, Ali Kamwe kaibuka jioni. Baada ya asubuhi, mahojiano yaliyofanywa na Almas Kasongo na vyombo vya habari yameibua tafarani tena. Kwa maana katika ufafanuzi yale yaliyojiri kwenye kikao, alivyotoa ufafanuzi. Unajua kikao mnaridhiana pamoja na mwisho wa siku mnakubaliana nini kitafuata. Baada ya hapo, kama utazungumza kutoa ufafanuzi wa hoja ambazo zinasubiri maamuzi, tayari unatekeleza ufafanuzi mwingine kama huu. Hiyo ndio dhana kwamba watu hawa wananong'onezana wakiwa hawajapiga mswaki, maana harufu kila mmoja anatafuta kitu tofauti. Lakini hebu tuangalie mbokili, kwa nini tunafikia huko? Sawa. Hawa hawakubaliani, hawaelewani, hawasikilizani, hawaaminiani. Yani kwenye hili eneo watu hawakubaliani, hawaelewani, hawasikilizani, hawaaminiani. Lakini hapo Zuberi, ambacho amekisema Ali Kamwe, anasema Almasi Kasongo kama CEO ambaye amekwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari hayaendani na yale ambayo amezungumza kwenye kikao. Ndio hawaaminiani, tunarudi pale pale. Sawa. Hawasikilizani, hawaelewani. Okay. Kwa sababu ingekuwa Almas alichokisema ndicho ambacho tumekubaliana kwenye kikao, Ali asingerudi tena na haya anayosema. Lakini Ali asingekuja kufafanua yale ya kwenye kikao. Fasiri yake ni kwamba baada ya kutoka kwenye kikao ni kama Almas Kasongo mtendaji wa bodi kafanya upotoshaji kwa dhana ya Ali Kamwe. Sawa. Lakini tukirudi ndani pia tunaangalia nini utakuwa mustakabali. Tumesema mara kadhaa, tunaendelea kurudia tena. Mti uliojikunja kivuli chake hakiwezi kunyooka. Mkishakuwa mnaishi na dosari, mnataka kujitetea kupitia dosari. Mkiwa hamwezi kuziondoa dosari, shida ndio inakuwa kama hii ambayo tunaitazama sasa. Okay. Kwa sababu unawezi Ambokile unataka kuchungulia kwenye darubini jicho lina mchanga, tutakufanya kazi kufuta. Wewe utaangalia saa ngapi hiyo darubini munyoke. Ndicho ambacho kinaonekana sasa. Kwa nini? Yako mapungufu ya wazi yanayotendeka na bodi kwenye mustakabali wa hili. Yako mapungufu ya wazi yasiofuata kanuni. Sasa hivi tunaacha tatizo, tunataka kutafuta matokeo yaliyotokana na tatizo. Ndicho ambacho Young Africans wamesimama wanapoamini. Lakini tutafikaje huko? Sawa. Maazimio yaliyowekwa yako kwa mujibu wa Ali, yako ya moja kwa moja yanaitaka bodi yatende sasa. Ikiwemo kujiuzulu Almasi mwenyewe na wale wenzake. Lakini kujiuzulu sio kwamba umekosea. Wakati mwingine ni kuwajibika tu. Kuisha watu uwajengee imani njema. Na ni heshima. Ni heshima. Ndio nadhani kujiuzulu wasa mtu ufai. Walijiuzulu watu, alijiuzulu marehemu Rais Mwinyi. Heshima yake ikabaki. Kujiuzulu sio kukosea. Kwani Mwinyi alijiuzulu? Wakati fulani alikuwa waziri wakati. Mlikuwa wadogo vijana nyinyi miaka nyuma. Wewe usiniambiwa? Miaka hiyo unajua sasa kujiuzulu sio kukosea. Kujiuzulu wakati fulani ni kuweka heshima yako. Kuacha jambo liende kwa maslahi ya wengine. Si kama mheshimiwa Ndugani alijiuzulu. Kwani hapa tulipofikia katika mpira wetu, unajua unaweza ukadhani Young Africans wakorofi kama uangalie haki. Kumbe. Ukiwa unaangalia haki, haya yote wanayoyasema yanautazama mpira wetu kwa utakaso. Baki kwanza hapo. Zuberi George Mkaraboko, super coach kwa maisha ya kesho yaliyo salama. Chagua bima, chagua bima life kutoka NAC, bima ya maisha inayokujali. NAC ndiyo bima. Karibu sana. Tuko na Yas ambao wanatupa nguvu kubwa kabisa kwa hivi sasa. Huu ndio mtandao ambao umeenea kila kona ya Tanzania kwa kasi ya 4G na 5G. Tanzania nzima hili halipingiki. Tunakwambiaje? Anzia ulipo. Huu ni wito kwa kila Mtanzania mwenye ndoto na matamanio ya kuweza kubadili maisha yake, kufanya hivyo kwa kutumia kile alicho nacho bila kusubiri mtu, nyakati au
siku special kwa safari ya kufikia ndoto zako. Anzia ulipo. Hii ni kutoka Yas. Ndicho ambacho unachohitaji kukifanya kwa hivi sasa ili kuweza kukamilisha ndoto zako. Yas, kama kawaida tuko nao katika habari za kimichezo hapa nyumbani. Sasa Ali Kamwe, kama haya yasipotekelezwa, nyie mtafanyaje wananchi Young Africans? Kama haya matatu hayatafanyiwa kazi, kama kamati ya uendeshaji ya ligi haitavunjwa na hawatajiuzuru, kama afisa mtendaji mkuu wa bodi hatajiuzuru, kama katibu mkuu wa TFF hatajiuzuru, klabu yetu ya Young Africans msimamo wake ni huu: hatutashiriki mechi namba 184, hatutacheza mechi zilizobaki za ligi msimu huu, 2 zilizobaki. Klabu yetu haitashiriki pia ligi kuu msimu ujao. Yaani sio kwamba ni hapa. Hatutacheza mechi namba 184, hatutacheza viporo viwili vya ligi vilobaki, hizo mechi 2 za ligi, na hatutashiriki rasmi ligi kuu msimu ujao. Taratibu nyingine zote zinaendelea kwa kamati tendaji. Tutakwenda wapi, tutafanya nini, tunajua cha kufanya. Haya, wanajua cha kufanya, na sisi tarudi kuangalia cha kufanya katika mwendelezo wa taarifa. Kumbuka yako mengi sana ambayo yamezungumzwa katika hili. Sasa kwa nini bodi ya ligi na kamati ya usimamizi na uendeshaji ina kigugumizi cha kutoa chanzo cha dabi kuhairishwa? Inasemekana kuna mtu alipiga simu kwamba geti la Benjamin Mkapa lisifunguliwe. Ni nani huyo ambaye alipiga simu moja tu? Simu moja na mchongo katiki. Simu moja tu. Akapiga simu moja na mchongo katiki. Aida Zuberi una nguvu sana. Simu moja tu. Wakati mmekwenda kufanya kikao na bodi ya ligi, ripoti, mmeipata ripoti ya uchunguzi yoyote? Ripoti ile yako mambo ambayo yanawafanya washindwe kuisema public, ikiwemo kwa mujibu wake, ikiwemo katika ripoti hiyo inaonyesha yupo kiongozi mkubwa wa serikali ambaye ndani ya kikao walimtaja, alipiga simu geti la Benjamin Mkapa lisifunguliwe siku ya Machi 7. Nashangaa kwenye taarifa yake aliyozungumza na waandishi hajalisema hilo, lakini ndani ya kikao wamekiri, ripoti iko wazi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia ndugu zangu waandishi wa habari, kuwajuza umma na Watanzania kwa ujumla, ripoti ya kilichosababisha Machi 8 mechi isipigwe ipo tayari na bodi ya ligi wako nayo. Hawajakuwa na utayari wa kuja kuisema kwa sababu zao, na moja ya sababu amesema afisa mtendaji mkuu wa bodi, yupo kiongozi mkubwa wa kiserikali ambaye alizuia geti la Benjamin Mkapa lisifunguliwe siku ya Machi 7. Ni Ali Shabani Kamwe akizungumza hayo katika kikao ambacho amekaa na bodi ya ligi. Ni taarifa ambayo anaogopa isende public kwamba kuna mwamba mmoja serikalini alipiga simu moja tu geti la Benjamin Mkapa lisifunguliwe ili Simba waweze kuingia mle ndani. Ile siku ya tarehe 7 ilikuwa ni siku ya kikanuni ya 17:45 kwa timu kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo, na Yanga mle ndani hawakuwemo kwa sababu ilikuwa ni siku ya Simba. Lakini simu moja tu, jamani, geti lisifunguliwe. Mpira wetu umevamiwa sasa na watu ambao sio mpira. Tatizo ndio wangesema bodi ya ligi ni kibogoyo mwenye ganzi kwenye mapengo. Okay. Yani jipu la kwapa liko juu juu, bodi ya ligi jipu la kwapa liko juu juu. Unaona jipu la kwapa, bega linauma, mkono juu. Yeah. Hakuna utulivu. Kwa nini? Sawa. Kwa sababu ya mazingira kama hayo. Hiki watu wanapozungumzia kwamba kiwe chombo huru, maana yake kitoa kila maamuzi, kila taratibu zake, kinawajibika, wanawajibishana. Lakini sasa hivi kuna maeneo mengine unasikia habari ya simu kutoka juu. Kwa kuna vitu vikidaiwa bodi ya ligi leo, hata kama havijaamuliwa leo, vinatuonyesha mpira wetu unatakiwa uende wapi kesho. Lakini utendaji wa bodi ya ligi hii ni wa kutatanisha. Kwa mazungumzo hayo na madai hayo ambayo yanatajwa hadharani. Lakini pia hata statement, unajua hiyo kama taasisi moja kile kiongea inaibua mdahalo. Kila statement ya bodi ya ligi ni mdahalo. Kwa nini? Ndani kunaonekana kuna ubabaishaji mwingi, sound nyingi. Yani ni mdahalo. Wakiongea hiki ni mdahalo, wakitoa hili mdahalo. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa hiyo. Sasa kama unakuwa kibogoyo ambaye tena una ganzi kwenye mapengo, maana hata mapengo nayo yangati, ili kutoa nafuu, tayari hili ni tatizo kubwa. Lakini kwa nini tumefika hapa? Sisi ukipata nafuu utaki haki. Siku ukibanwa ndio unakumbuka haki.
Yaani ukiwa sasa hivi ubusu na matatizo huwezi kudai haki. Ndio muundo wa Tanzania tulikuwa nao. Siku ukibanwa ndio unataka haki. Sasa hili tatizo sio Yanga peke yao leo tu, kwa sababu ndio wanagombana na bodi ya ligi. Na wala hawazuii kwa haki, kudai haki. Kuna watu wanasema da Yanga peke yao ndio nani peke yao? Kwani wewe unakwenda kufungwa jela, unafungwa na familia yako na ndugu zako? Au unapokuwa unakata rufani unakatia familia? Si wewe ulioguswa ndio unadai haki. Na haki inadaiwa na aliyekosa na yule anaisaka iko. Lakini tukirudi ndani Mbukile, hakuna utayari sasa wa kutatua tatizo hili mpaka watu wavutane. Jibu linakuja sasa, hawa ni kibogoyo mwenye ganzi kwenye mapengo, kwa sababu moja, hata mkiwa mnalalamikia mapungufu waliokuwa nayo hayaonekani, kwa sababu sio chombo ambacho kinaona mapungufu. Bodi kwa muundo wake sio kama chombo kinachoona mapungufu. Na ndio maana kuna kipindi waamuzi na vurunda, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi anasema kama kamati na bodi ya ligi inaridhishwa. Bodi ya ligi, TFF sio vyombo vinavyoona mapungufu. Ndio maana hii dhana ya bodi ya ligi kutolewa hiyo ni chombo huru mpaka inahitaji maandamano. Kwani hawaoni haya mapungufu miaka yote? Yapo. Leo tukisema, nilikuwa nasema juzi kwamba ukitazama muundo wa waamuzi wetu wanawajibika kwa katibu mkuu wa TFF. Juzi nilikuwa nazungumza na Bibi asubuhi hapa kwamba hivi maamuzi yetu sisi mpaka shinikizo. Kwa nini inakuwa hivi? Sio chombo ambacho kinaweza kuwajibika. Sasa ni nani anaweza kusaidia hivi? Ilikuwa lazima wakifika kila mwaka vilabu vione. Sasa hapa ndio unagundua hata wale CEO kwenye vilabu huko tulikuwa nao. Watu wanaohudhuria vikao, tuna watu weupe kwenye utawala wa mpira. Acha bwana. Weupe mno. Kwa haya ni kwa sababu Yanga wanaandamana haya. Na wao Yanga kwa sababu nao wamekanyagwa ndio wanalalamika. Lakini wasingekanyagwa nao kimya, wasingeonyesha madhaifu ya bodi. Yanga nao kwa sababu tu tatizo la dabi. Sawa. Kwa hiyo kuna viongozi wetu wa mpira wale wanaohudhuria vile vikao vile kila mwaka, vilabu 16 vyote pamoja na vile vya championship, wanalo tatizo kuliko hata bodi ya ligi. Kwa sababu wao ndio hawaoni haya mapungufu. Hao ndio wanapunjwa na kunyonywa. Hao wanagundua kuna shida. Hao kumbe wanacheza mpaka mechi hawana kopu, hawasemi. Hao ndio wanaona fadhili za mikataba inaingiwa walipo. Hao tunazungumza nao hao. Vipi kuhusiana na CRDB Federation mara baada ya kikao cha leo kufanyika kwenye mitandao ya kijamii ya ligi, bodi ya ligi pamoja na TFF? Ratiba iko wazi kwamba Mbungi tarehe 28 visiwani Zanzibar, New Amani Complex pale Unguja, finali kati ya Young Africans na Singida Black Stars. Nyie Young Africans mnasemaje? Hii mechi mnacheza mchezi? Nimeona leo imetoka taarifa finali ya kombe la shirikisho la CRDB tarehe 28 Zanzibar. Niambie ofisi ya katibu mkuu wa TFF na tuwaambie wenye mashindano haya benki ya CRDB, klabu ya Yanga haitacheza mchezo huo wa finali kama hatujalipwa pesa yetu ya ubingwa msimu uliopita. Tuko very clear. Mpaka maana tumeleana kwa muda mrefu hapa. Kama hatujalipwa deni letu, haki yetu ya ubingwa ya kombe la shirikisho la CRDB msimu uliopita, Yanga haitacheza hiyo mechi na huko pia hatuchezi. So very clear. Kama hatujalipwa hela yetu ya ubingwa, hii ni haki yetu. Msimu mzima tumeisubiri hapa, tulishaandika barua sana. Tushaandika sana barua. Sasa iko very clear na huu ndio msimamo wa taasisi. Kama hiyo hela hatalipa ya ubingwa, taarifa hii ifike kwa ofisi ya katibu mkuu wa TFF, iwafikie na wenye mashindano benki ya CRDB. Yanga hawatakuja Zanzibar kucheza hiyo mechi mpaka hela imeingia kwenye akaunti. Zaidi ya hapo hakuna maelezo mengine. Sasa inakuwaje hizo hili? Yani TFF bodi wanachezesha ligi kwa ulanguzi. Ulanguzi maana gani? Ulanguzi mawinga. Yani kama mawinga na wanachezesha ligi kwa ulanguzi. Acha bwana. Kwa taarifa hii na sio hapa, nakumbuka misimu mitatu kama si mitano nyuma. Mtibwa walidai zile hela Mtibwa wale. Na ilikuwa milioni 50 kipindi kile nakumbuka. Sasa hawa wanachezesha ligi kwa ulanguzi. Lakini tumesema tuna makampuni yanaingia mikataba na hizi timu. Tunashangilia tukiona zile kandarasi. Ndio. Watu wanasifia, angalia mapungufu yaliyokuwepo nyuma. Sasa haya ndio wanataka yasisemwe yani. Ndio. Na alikuwa hawezi kuyaona kwa sababu watu walikuwa wanaridhishana, wanavumiliana. Kwa hiyo taraka wakati mwingine ni funzo. Taraka sio unuksi. Okay. Taraka ikitoka wakati mwingine ni funzo. Ni funzo kumbe. Ndio maana Waislamu ziko 3. Ziko 3 na kufikia kwanza. Kama tukielewana kaolewe tena ndio urudi. Asala alaykum. Kwa maana tulipofikia hapa
inatakiwa litoke funzo. Okay. Sababu nani anaelewa wa mtu wa kawaida kandarasi ambazo TFF tunaona watu wanaojigi wanaingilia nini mambo ya bodi, lakini kwa sababu huo muundo ndo tunakwenda, tunaona rais anasimama kwenye mikataba anaongea, angalia madeni kukopana, maana yake wanachezesha ligi kwa ulanguzi. Huu ni ulanguzi Amboki. Acha bwana Zuberi. Ulanguzi. Huu ni ulanguzi. Wewe mkataba umesainiwa msimu uliopita. Tena unaona wakati mwingine hao wadhamini wasaini miaka 3. Sasa inakuwaje msimu uliopita mtu hajalipa? Sio ulanguzi huo. Mnawakopa watu. Kwa hiyo haina tofauti na mtu ambaye anapiga mishazaka yako ulanguzi, biashara ulanguzi. Tena bora winga hela yake anaipata pale. Winga kesho. Huu ulanguzi. Sio winga. Yaani mwenendo wa bodi ya ligi kwenye mashindano sio winga, ni ulanguzi. Ni ulanguzi. Kwa sababu mtu apati chake. Bodi ya ligi. Na usifurahi kwa sababu sio wewe unguliwe. Huko ni kulanguana. Maana yake hapa nahusika katibu mkuu wa TFF kule. Sio katibu tu, mpira mzima na Rais Karia. Rais Karia ndio wewe, ni ulanguzi. Ndio msimamizi wa mpira, usi ulanguzi. Kwa sababu mikataba wanaingia TFF. Mikataba yote inaingiwa na TFF. Hao ndio maana wale wadhamini wakasema tunaomba akaunti za timu. Hizi tumalize huko kumikataba. Sasa huu ndio ulanguzi sasa huu. Sasa huu ulanguzi unadhani nani autolee maelezo? Nani